Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen. Na leo nitawaandalia mapishi ya nyama kavu. Na hivi ndo nyama yetu itakavu fanana. Natumai mutaipenda sana pishi langu la siku ya leo. So kama uja subscribe channel yangu, naomba subscribe channel yangu, ulike, ucomment na pia ushare kwa rafiki zako ili nao waweze kufaidika. Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Karibuni jikoni. Okay. So vifaa tutakavyotumia tuongeza nyama yetu ni nyama. Nyama yote unaweza tumia, mimi hapa natumia nyama ya ng'ombe. Alafu utatumia na manjano, binzari, garam masala, pilipili manga, curry powder na dania ya unga na pilipili ya unga. Alafu na kitunguu maji tutatumia na tangawizi mbichi, kitunguu saumu na pilipili boga na mafuta uto, limau na chumvi. So mwanzo tutaanza kuweka chumvi nyama yetu. Tutaweka chumvi ile size yako unayo unatumia. Alafu sasa tutaweka hizi spices zote. Tutachanganya vizuri katika nyama yetu. Kisha imekorogeka vizuri, imeshikana nyama na spices zote vizuri sana. Nitaweka na limau pia. Okay. Kimaliza. Nika kando. Alafu sasa hivi tunavisaga. Hii vitunguu havitovisagi, tutasaga tu hizi peke yake. Okay, so mchanganyiko wetu unaona umechanganyikana vizuri. Sasa huu tutauchanganya katika nyama. Lakini mwanzo nitabadilisha niki katika sufuria. Hii inaenda kuipika moja kwa moja, siiweki kwanza, lakini ukitaka unaweza kuiweka kwanza kwa muda. Lakini pia unaweza kupika moja kwa moja kama hivi. Alafu tutaweka mafuta ya kupikia. Unaweza tumia mafuta yote leo uko nayo. Sasa nitaenda kupika hii nyama kwa moto mdogo. Haina haja ti nyama yako uiloweke kama hauna huo muda. Bora tu iwe imekolea viungo vizuri na iko na tangawizi na uweke moto mdogo, itaiva tu pole pole. So tutaenda kuibandika jikoni kwa moto mdogo mwanzo. Okay, so tunaibandika kwa moto mdogo sana hadi ikauke. Okay. Ah, vitunguu zetu nilisahau kuvieka. Sasa tunavieka maake takavivu pamoja na hiyo nyama polepole. Sasa kwa nimesahau kuvieka. Kwa sasa hakuna shida, ndio hivi nimevieka. Kwa hivyo nyama inajipika yenyewe yani. Inajipika yenyewe polepole hadi iive. Okay. Sasa baada ya nusu saa hapa nakuja kuangalia nyama. Hii ni baada ya nusu saa. Hasa una haya maji ambayo yako yamejichuja yenyewe, ile nyama vile imeyosha na ile kidogo nusu glasi ndio sagia vile viungo ndio hivi. Hasa utaifunika tena itokote hadi ya maji yote yakauke. Pengine itachukua kama lisaa limoja, maana sasa hii nusu saa plus na nusu saa nyingine ama dakika 40 zingine itakuwa nyama yetu imekauka kabisa. Itakuwa ina imeiva na hakika. Okay. Sasa nyama yetu imekauka vizuri. Hata mkiona kama chini inaanza kushika kidogo. Alafu tutakujua pia kama imeiva, utaona mifupa na nyama zinawachiliana. Sasa hii imeiva kabisa. Sasa tutaiepua. Tuende kuisavu.
Naona imeiva mpaka mifupa imeachiliana na nyama. Imeiva kabisa. Yavutia. Natumai mtaipenda sana pishi langu la siku ya leo. Tunaisave katika bakuli yetu hapa. So tafadhali na kuomba sana, kama huja subscribe channel yangu, naomba usubscribe channel yangu, ulike, ucomment, na pia uweze kushare kwa rafiki zako, ili nikiupload video mpya uwe wa kwanza kuitizama. Na baada ya kusubscribe kuna hicho kengele hapo, ni ukibofye, ndio ukishakibofye kile kiupload video mpya unakuwa wa kwanza kuiona. Ndio hii, kidogo tutaiwekea dania juu. So karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye.